Hello, naitwa Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme wa Yahweh Elohim, na nimetumiwa message nyingi sana na watu wameuliza swali hili lifuatalo. Watu wengi wameuliza swali hili kwamba nawezaje kujua kama mimi ni mtoto wa Yahweh Elohim au sio? Swali hili nimeulizwa na watu wengi, lakini jibu lake ni jepesi kuliko vile unavyofikiria. Labda tu nianze na logic ya kawaida ya kibinadamu kwamba najua kila mmoja hapo ana baba na mwingine ana mama. Swali ni kwamba huyo babako umejuaje kama ni baba yako? Jibu rahisi tu kwamba kumjua baba ni kitu ambacho ni so natural, ni kitu ambacho ni cha asili. Yaani unajikuta tu kwamba unajua this is my dad, na unasikia kabisa this is my dad, kutoka moyoni kabisa this is my dad, huyu ni baba yangu. Na ndivyo ilivyo hata na baba yetu wa mbinguni, wale ambao ni watoto wake ambao aliwazaa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Yaani ndani mwao wanajua kabisa baba yao ni nani, na hasa wanapotoka kwenye dini na madhehebu, wanapoingia wakajifunza ufalme, yani wanakuwa wanajua kabisa sisi baba yetu ni nani. Na hiko ni software imewekwa ndani na serikali ya mbinguni. Hebu naomba tusome hapa katiba ya ufalme, toleo la ufalme, katika ile Warumi 8 mstari ule wa 15, inasema hivi: kwa maana hamkupokea roho wa utumwa iletao tena hofu. Sisi watoto wote kwa asili ambao majina yetu yapo katika kitabu cha maisha hatukupokea roho ya utumwa. Ndio maana sisi kukaa kwenye dini na madhehebu hatuwezi, kwa sababu kule kuna utumwa, kukaa chini ya chini ya mtu. Sisi hatuwezi kwa sababu ule ni utumwa. Ndio maana kwa maana hamkupokea roho ya utumwa iletewa tena hofu. Ndio maana kwenye dini kuna kutishana sana, kuna matisho. Sisi hatukuzoea vitu. Watoto wote wa ufalme hawawezi kukaa kwenye dini. Ukiona mtu anang'ang'ania dini na dhehebu, huyo sio mtoto wa mbinguni. Mtoto wa mbinguni hakisikia habari za nchi yake hawezi kukaa kwenye dini wala dhehebu. Kwa sababu huyo mtoto hakupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Unaona? Kwa hiyo anasema bali mlipokea roho ya uana, yani roho ya kuwa watoto, ambaye kupitia huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu hutufundisha kumlilia na kumuita Abba, yani baba. Kiebrania unaposema neno Abba manake ni daddy, father manake ni av. Kwa hiyo neno Abba manake ni dad, yani ni yule mtoto anayemtegemea babake katika kila jambo. Kwa hiyo Roho mwenyewe anatufundisha ndani yetu. Chama cha Biblia yao wametafsiri potofu kwamba ushuhudia. Hapana, anasema hutufundisha, na anafundisha nafsi zetu ndani, kwa sababu sisi ni watoto ambao tumepotea muda mrefu baada ya kukosa ufalme, lakini tulipoteza ufalme, na baada ya kurejeshwa ufalme, lakini tulikuwa watu ambao hatuna mwelekeo, tulikuwa nje ya ufalme. Sasa baadaye tunaporejeshwa ndani, tunakuwa tunakuwa ile kama vile tunapenda kuwa watumwa, kwa sababu tumekaa kwenye utumwa muda mrefu. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu kila siku ndani mwetu anatufundisha, huyu ndio baba yako, huyu wa mbinguni ndio baba yako. Kwa hiyo ni darasa ambalo Roho Mtakatifu analifanya kwa watoto kila siku. Ndio maana katiba hapo inasema bali mlipokea roho ya wana, yani ya kuwa watoto, ambayo kupitia huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu hutufundisha kumlilia na kumuita Abba. Maanake Roho ndio anatufundisha kila siku. Nafikiri unakumbuka ile hadithi ya mwana mpotevu, baada ya kurudi kwa babake akamwambia babake, naomba unifanye kuwa mfanyakazi mtumwa, kwa sababu amekaa kwenye utumwa muda mrefu. Kwa hiyo mpaka alipofika kwa babake anataka kuleta ile roho ya utumwa, awe mtumwa. Sasa mara nyingi tunapokaa kwenye nje ya ufalme muda mrefu, huwa tunakuwa na ile roho ya utumwa unakaa ndani mwetu. Tukifika hata kwa baba yetu tunakuwa tunaona kama vile hatustahili, lakini hilo ndio kazi ambayo inayofanya Roho Mtakatifu. Kila siku anatufundisha ndani mwetu, huyu ni baba. Ukiwa na tatizo tu, una shida fulani, anakwambia hebu ongea na baba yako, mpelekee, mwite baba yako, mwambie baba yako jambo hili, mwambie baba yako atakusaidia. Kwa hiyo hili ni darasa kila siku, na siku ambayo utafika level ya kumlilia baba katika kila jambo, ndipo darasa lile Roho Mtakatifu la kutufundisha kumuita yule baba litakuwa limekamilika. Ndio maana lazima ifike level tuache kumuita kwa jina ambayo ni la Yahweh Elohim. Maana tumetoka kwanza, kuna jina potofu la Mungu au God, tunaingia sasa kwenye jina sasa Yahweh Elohim, lakini sisi
tunaingia sasa kwenye kumuita sasa baba. Kila jambo unaambia baba yangu wa mbinguni, baba yangu, unamuita baba. Labda kama utazungumza na mtu ambaye sio raia wa ufalme, sio baba yake, sasa ndio unaweza kuita kwa jina aliyozoea, lakini huyu ni baba yetu. Kwa hiyo unapofika level ya kila jambo baba yangu nisaidie, baba wa mbinguni, kwa kila wakati ukaacha kumuita jina lake, kumuita baba, manake darasa la Roho Mtakatifu linakuwa limekamilika kwenye maisha yako. Kwa hiyo anasema ambaye kupitia huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu hutufundisha kumlilia na kumuita Aba, yani baba. Anasema 16, Roho mwenyewe hufundisha nafsi zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Elohim. Unaweza kuona hapa Warumi 8:16 imetafsiri vizuri toleo la ufalme. Roho mwenyewe hufundisha nafsi zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Elohim. Yani anayetufundisha nafsi zetu ni Roho Mtakatifu. Darasa hili liko chini ya baba yetu Roho Mtakatifu, anatufundisha ili tupate ile mentality, kujua ni baba yetu, kile tujue ndio anayewajibika maisha yetu. Basi ikiwa sisi tu watoto, mstari 17, basi ikiwa sisi tu watoto, basi tu warithi. Sasa baba yetu wa mbinguni ni mfalme, na watoto wa mfalme wanarithi ufalme. Na ufalme gani? Ufalme wa mbinguni ambao koloni lake ni hili la dunia. Sisi ndio urithi wetu wa kutawala. Ndio maana baada ya dunia hii kuitawala, baadaye tutapewa tena new earth, dunia mpya, na mzee atabaki pia na mbingu mpya. Kwa hiyo anasema basi ikiwa sisi tu ni watoto, basi tu warithi wa Elohim. Warithi wa Elohim. Atulithi mbingu, kwa sababu kule ni baba hawezi kufa, yule wa mbinguni yeye ndio anatawala kule. Sisi dunia katupa sisi kuitawala. Anasema tu warithi wa Elohim, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Of course tunapoingia kwenye ufalme, katika ule ujinga, katika ile wenzetu karne ya kwanza wamepata shida, kina Paulo wameteswa sana. Kwa hiyo ndio maana anazungumzia habari ya mateso, lakini hii nyakati zimepita. Sisi kwenye ufalme ni kitu ambacho tunakuta ni kitu cha kupambana na kujifunza kila siku. Mateso ni ile kujifunza kila siku, lazima ujifunze. Unavyojifunza ufalme, mpaka baadaye unakuta ufalme unakuwa halisi kwenye maisha yako. Ufalme ukiwa halisi, utajisikia kabisa sasa nimekuwa mtimilifu. Hilo ni la muhimu sana kuelewa. Lakini pia Wagalatia 4:6-7, naomba hapa nifungue tena katiba ya ufalme, toleo la ufalme limeelezea vizuri. Wagalatia 4 mstari ule wa 6-7 inasema, toleo la ufalme hili, kwa sababu ninyi ni watoto wa Elohim. Elohim amemtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, anayelia Aba, yani baba. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto. Nawe ikiwa ni mtoto, basi wewe pia ni mrithi wa Elohim. Jamani, sisi tunarithi ufalme. Haturithi sio dini wala dhehebu, sio maeneo yetu. Dini na dhehebu ni vikundi, yani vitu vidogo sana. Sisi tunarithi ufalme, nchi, tunarithi ufalme kama watawala, kama vile ambavyo baba alitukabidhi katika Mwanzo 1:26. Kwa hiyo sisi ni watoto na ni warithi. Anasema kwa sababu ninyi ni watoto wa Elohim. Elohim amemtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu. Maana yake ametumwa mfalme Roho Mtakatifu akae ndani yetu, aanze kutufundisha sasa namna ya kumwita yule baba, ili iwe halisi kwenye maisha yetu, ili tuweze ile mipango ya kimbingu itimie. Kwa sababu tutakapofika level akili yetu ikajua huyu ni baba yetu, tumefanikiwa. Dini haitufundishi. Dini inatufundisha utumwa. Wakati wote tunamwona baba kama vile mtu bosi fulani, kama vile mtu fulani ambaye yani kama vile tunanyongonyeshwa, yani kama vile hatukustahili, yani kama hapana. Sisi ni watoto, ni damu ya Elohim. Hiki kitu ni muhimu sana kila mtu kufahamu. Naomba nikushukuru sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye aliyelaia ufalme ndani mwake, akiujua ufalme tu, akiingia ndani ya ufalme, utasikia ndani Roho anamwambia huyu ni baba yako. Ukiwa kwenye dini utaendelea kupigwa na mafundisho ya utumwa, huwezi kujua kama ni baba yako mpaka utoke kwenye dini na madhehebu, uingie ndani ya ufalme. Sasa uwe na mentality ya ufalme, ndio utasikia Roho anakufundisha, na huyu utaona baba yako atakavyokuhudumia katika kila jambo. Naomba nikushukuru sana. Najua kabisa kwamba kwa sehemu kubwa umeelewa. Kama kuna swali utaniuliza. Asante.